Hali ya taharuki ilitanda mapema hii leo asubuhi pale polisi wa Flying Squad walipojaribu kumtia mbaroni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed nje ya jumba la Nation dakika chache tu baada ya kufanya mahojiano katika stesheni hiyo. Kukamatwa kwa Junet Mohammed na wanasiasa wengine wa CORD kumetokana na amri ya hapo jana iliyotolewa na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinet kwa madai ya kutoa matamshi ya chuki na uchochezi. Mohammed Ali anaarifu zaidi. Saa 12 za asubuhi maafisa wa Flying Squad walizingira nyumba ya seneta wa Machakos Johnston Mudhama wakiwa na nia ya kumtia nguvuni siku moja tu baada ya mkuu wa polisi Joseph Boinet kupendekeza wakamatwe mara moja. Wakili Harun Ndubi, seneta wa Mombasa Hassan Omar, miongoni mwa wanasiasa wengine walifika hapo mara moja na kuandamana na Mudhama hadi makao makuu ya CID. Huku hayo ya kijiri, katika jumba la Nation alipokuwa akihojiwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed, kizazaa kilizuka pale maafisa wa Flying Squad walipojaribu kumkamata kimabavu. Ilibidi wakili wake James Orengo, ambaye pia ni seneta wa Siaya, kuingilia kati, huku mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma akiwataka maafisa hao kufuata sheria. Msafara wote ulielekea hadi katika makao makuu ya CID, mahala ambapo mwakilishi wa kike wa Kilifi Aisha Jumwa alishtakiwa kwa madai ya uchochezi kufuatia matamshi yake ya jana kuwa Jubilee isingemteua Moses Kuria kwenye kamati ya ushauri ya IEBC. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed naye alishtakiwa kwa kusema kuwa iwapo mkuu wa polisi Joseph Boinet hatomchukulia Moses Kuria hatua kwa kipindi cha saa 24, basi watapiga kambi katika ofisi yake kutafuta majibu. Naye mbunge wa Kitutuma Saba Timothy Bosire ameshtakiwa kwa kumtuhumu rais kufeli katika majukumu yake ya kuonyesha ishara ya umoja wa taifa, huku akimtaka wajibike mara moja. Florence Mutua, mwakilishi wa kike kaunti ya Busia, alishtakiwa kwa kusema kuwa iwapo mkuu wa polisi atashindwa kuwachukulia hatua za kisheria wanasiasa wa Jubilee, basi ataongoza maandamano hadi kwa ofisi yake na kuzua vurugu. Katika makao makuu ya CID, kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kinara mwenza Kalonzo Musyoka walifika hapa na kukashifu tukio hilo. This is an attempt to cover up, serious cover up of what actually happened. We must call of this bluff because it's a major bluff. Instead of dealing with the culprits, they go for innocent wananchi who are legislators and they make it look like it's political when it is not. Moses Kuria, mbunge wa Gatondo, Ferdinand Waititu wa Kabete, pamoja na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, pia wanadaiwa kuandikisha taarifa na polisi. Hatma ya gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbogwa bado haijulikani. Mohammed Ali, KTN Leo.